Shalom, na Bwana Yesu apewe sifa, mshirika wa madhabahu ya siri za Biblia. Namshukuru sana Mungu kwa sababu ni mwema, namshukuru Mungu kwa ajili yako, namshukuru Mungu kwa sababu amekuunganisha kwenye madhabahu yake ili akusaidie yeye mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wa mbinguni akubariki, nikupe hongera kwa wewe ambaye ulipata nafasi ya kushiriki maombi ya live ambayo tuliyafanya kwenye YouTube channel yetu. Mungu ni mwaminifu, amekukumbuka na anaendelea kukukumbuka na aliliachilia hili mwenyewe. Maana yake ni kwamba anao msaada ambao anataka uachilie kwenye maisha yako. Kwa hiyo tuendelee kumwamini Mungu, tuendelee kuamini kile ambacho Mungu anakiachilia kwenye madhabahu yake. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Naweza nikasema tumetumwa kazi, tumetumwa kuifanya kazi ya Mungu. Hatuna muda mwingi sana wa kupoteza, kwa hiyo najitahidi sana kuachilia kile ambacho Roho Mtakatifu anakiweka ndani yangu na ananiruhusu nikiachilie kwako. Nimekuwa nikifanya hivyo na anaendelea kufanya hivyo pia. Baada ya kushiriki hii ratiba ya mafundisho kwa takriban ni kama siku kadhaa sasa, kama wiki, tumejifunza kuhusiana na namna ambavyo tulitekwa kwenye madhabahu za kipepo, namna ambavyo tulikamatika, tulishikwa kwenye madhabahu za giza na tukajikuta tunapoteza kila kitu, tunapoteza nuru yetu, ni kama tunapoteza nyota, ni kama tunapoteza ule mwanga ambao Yesu aliuweka kwenye maisha yetu. Tukajikuta ni kama makopo, yani wewe ni kama kopo tupu kwenye ndoa yako, wewe ni kama kopo tupu kwenye biashara yako, wewe ni kama kopo tupu kwenye afya yako, wewe ni kopo tupu kwenye kazi, kazini kwako wanakuchukulia kawaida, yani adui akakugeuza wewe ni kama kopo, sio kama unanielewa, ambalo ndani halina kitu. Manake hauthaminiki, upo tu unatambulika upo, lakini hakuna thamani ambayo unaipata kutokana na labda position ulionayo ama kitu unachokifanya. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Kwa hiyo tuliingia kwenye maombi na tumehakikisha tumeharibu kabisa kupitia damu ya Yesu, tumevuruga kabisa vikao vya adui ambavyo wameendelea kukaa kwa ajili ya kuharibu maisha yako kwa ujumla, tumeviharibu, yani wameharibikiwa. Endelea kuamini hivyo, maana hatukutenda sisi wala sikutenda mimi. Lakini wakati tunaomba, Yesu alikuwa busy anapita kung'oa na kuharibu kila pando ambalo adui alikuwa amelipanda kwenye maisha yako. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa sababu ameendelea kutuwezesha. Namshukuru Roho Mtakatifu, ameendelea kuwa mwaminifu. Watu wengi sana wamefunguliwa, shuhuda zimekuja nyingi sana kwenye comment. Watu wananipigia simu, watu wanatuma message kwenye nambari yangu ya simu, na ninazidi kumtukuza Mungu kwa ajili yako. Sasa Roho Mtakatifu ameturuhusu tuachilie mafundisho mengine ambayo yatakusaidia baada ya kukamilisha mfungo wetu wa masaa 24, na ni mfungo ambao tutaendelea nao kila siku ya Ijumaa. Na kila siku ya Ijumaa kwa sasa tutakuwa tunaingia live kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu nataka nikusaidie. Tumekamilisha hii wiki kwa ushindi kabisa. Sasa nataka nikuonyeshe kitu ambacho Roho Mtakatifu anataka tukijue na namna ya kukishughulikia pia. Anataka tukijue, lakini pia mbinu na namna ya kushughulikia hili jambo. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Shetani yupo na amekuwa anatumia maajenti wake, ikiwemo waganga wa kienyeji, watu ambao wanapandikizwa maroho mabaya kwa ajili ya kuharibu ndoa yako, watu ambao wanapandikizwa nguvu za ajabu kwa ajili ya kukuchukia tu kazini, watu ambao wanapandikizwa maroho ya ajabu kwa ajili ya kuleta hasara kwenye biashara yako, kwa ajili ya kumuondoa huyo ambaye ndo anatarajiwa kuwa mume au anatarajiwa kuwa mke wa maisha yako. Lakini kuna mtu kapandikizwa tu roho ya ajabu na adui, na anakuja kumuondoa, anakuja kuharibu, yani hataki mema, hataki mafanikio. Shetani hakuwazii mema. Usije ukadhani kwamba shetani anakuwazia mema. Hapana, shetani hakuwazii mema. Unajua kwa nini hakuwazii mema? Ukisoma na mimi kitabu cha Yohana Mtakatifu, Agano Jipya, Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10, neno la Mungu linasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Kuna mtu ananielewa? Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Hatutaendelea kwenye mstari unaoendelea hapo kwa sababu unazungumzia Yesu alikuja ili tuwe na uzima, lakini nilikusudia ni kuonyeshe mpango wa adui. Mpango wa adui kwenye maisha yako ni kuchinja, kuharibu na kuiba. Kuna mtu ananielewa? To steal, to kill and to destroy. Hiyo ndo plan ya shetani. Huo ndo mpango wa adui kwenye maisha yako. Huo ndo mpango wa adui. Kwa hiyo hatutaki kuendelea kumchukulia poa. Hatutaki kuendelea kumchukulia kawaida. Ni lazima tusimame mguu sawa kujua namna gani tunaweza tukapambana na mpango wa adui, kwa sababu hatupambani na shetani mwenye, tunapambana na ile mipango yake ambayo anaileta kwenye maisha yetu. Tunapambana. Yaani vita yetu ndio iko hivyo. Yaani tunapambana kwa msaada wa Mungu na ile mikakati anayoileta. Wale watu anaowaleta kama watu wazuri lakini wamebeba uharibifu
utakatifu ndani yake. Yale mazingira anayoyaleta, ile kazi ambayo anaileta, tunahisi ndo kazi ambayo tuliisubiri kwa miaka 13, kwa miaka mingi. Labda ndo hii sasa Mungu ameileta, kumbe ina uharibifu ndani yake na inakuja kuharibu mahusiano yako na Mungu. Tunaipunch hiyo, tunaiondoa. Yaani tunataka mapenzi ya Mungu ndo yatimizwe kwenye maisha yetu. Na kisije kitu chochote ambacho kitakuwa na lengo la kuharibu mahusiano yetu pamoja na Mungu. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya mtu wa Mungu. Mpango wa adui tunaujua ni kuiba, kuangamiza, kuharibu na kuua kabisa kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Mungu ameachilia kibali kwenye maisha yetu. Unajua mimi pamoja na wewe tuna gift, tuna zawadi moja nzuri sana ambayo Mungu aliinvest, aliweka ndani yetu. Tuna vipawa, tuna karama, kuna uwezo wa kipekee sana ambao wa kwangu haufanani na wewe, wa kwako haufanani na yule, na Mungu alitumia muda wake mzuri kabisa kuweka kwa kila mtu. Sasa adui anapokuja, kwanza hataki ujitambue kwamba wewe ni nani, na ndio maana watu wengi sana wamekuwa kistruggle. Vile unatamani kujua kusudi la uwepo wako hapa duniani, kusudi la Mungu kwenye maisha yako, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Wengi hawaelewi, na ndio maana wanafanya kazi zozote, na ndio maana wanatembea na kuingia kwenye mahusiano na mtu yoyote, na ndio maana wao wanajishughulisha na jambo lolote, wanafanya biashara yoyote, wanaajiriwa na bosi yoyote. Yani wao wamekuwa ni watu tu ili mradi wapo duniani ni kama kuzurura. Kwa nini? Kwa sababu adui amekamata ufahamu wako na unashindwa kuelewa kabisa ni kitu gani ambacho Mungu alikukusudia ya kwamba utakuja kukiishi hapa duniani. Na iko kitu alikitengeneza kabla hata kukuleta we duniani. Akaleta sababu ya we kuja kuliishi hilo jambo kabla ya uwepo wako. Na ndio maana ukisoma kwenye Yeremia anasema nalikujua kabla. Yaani kabla haujazaliwa katika tumbo la mama yako, Mungu alikuwa anasema nimekufanya kuwa nabii. Nabii means ni kwamba wewe Mungu huenda Mungu amekufanya kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Na hiyo biashara kubwa alishaiandaa kabla ya uwepo wako duniani. Maanake ni kwamba ulipokuja duniani kuna aina ya maisha ulitakuwa uyaishi, kuna aina ya masomo ulitakuwa uyasome ili uende kutimiza lile kusudi ambalo Mungu alikuwa ameliandaa kwa ajili ya maisha yako. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Kuna mtu ananielewa? Na ndio maana leo hii utajikuta tumechanganyikiwa sana. Unamkuta mfanyabiashara ndo daktari, unamkuta mwalimu labda ambaye alipaswa kuwa mwalimu akifundisha na kusaidia watoto, ndio unamkuta ni dereva barabarani, labda anaendesha public transport aliyetakiwa kuwa hivi. Kwa unajikuta kuna vitu vimechanganyikiwa hapo, vimechanganyana sana, na tunajikuta tunashindwa kuendelea vizuri, tunashindwa kuperform kwenye vitu tunavyovifanya. Unaanza kujiuliza, mbona mimi naonyesha juhudi sana, mbona kama mimi napambana natumia muda mwingi nikiwa kazini, mbona biashara yangu nimekuwa nikiwekeza mtaji wa kutosha, mbona mimi ndo nachelewa kufunga duka peke yangu, nachelewa kufunga ofisi yangu peke yangu, lakini mbona bado siendelei mbele? Kwa sababu adui amekamata fahamu, na kinachomleta kwenye maisha yako ni kuhakikisha anakuja kuharibu, anakuja kuua, anakuja kuchinja na kuangamiza. Yani adui haji kwenye maisha yako kwa ajili ya jema. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Sasa usije ukamfuata adui kwa kwenda kwa waganga wa kienyeji. Usije ukamfuata adui kwa kwenda kwa washirikina. Eti unaenda kutafuta labda pete ambayo sio itakuwa na miujiza kwenye biashara yako. Unaenda kutafuta sio hirizi utakayoivaa wapi ambayo itakusaidia sio wewe kupata kazi. Unaenda sio kupewa dawa gani ambazo sio utalala nazo ama utampatia sio nani, utaweka kitandani, utafanyaje ili tu kuna msaada upate. No. Unavyofanya hivyo, adui anaukamata na kuuteka moyo wako. Na kisha upata moyo wako, amepata maisha yako. Hatupaswi kurudi nyuma. Tuliomba jana kwenye maombi yetu ya live tuliyoyafanya. Hatupaswi kurudi nyuma. Sasa Mungu anatutazama kama watu ambao amewapa ufahamu, amewapa maarifa. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe mtu wa Mungu. Sasa kuanzia Jumatatu, Roho Mtakatifu ameachilia somo ambalo tutatembea nalo na litatupeleka moja kwa moja kwenye maombi ya masaa 24 ambayo tutashiriki Jumaa. Kama kawaida yetu, tutaenda live kama kawaida yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia Jumatatu, namna ya kurudisha kibali. Nimeshakupa mpango wa adui. Mpango wa adui ni kuua, kuangamiza, kuharibu na kuchinja na kupoteza. Manake ni kwamba anapoingia kwenye maisha yako, anahakikisha anakubakisha kopo, anakubakisha boxi tupu, anakubakisha we mtupu. Manake kile kitu ama ile hazina ama kile kibali na ile neema ambayo Mungu aliweka ndani yako, adui anakuja kukupumbaza na kuitoa na kuififisha. Kama ni nyota, anaififisha usijitambue na kujielewa wewe ni nani. Kwa kuanzia Jumatatu tunaingia kwenye mafundisho very deep. Idadi kubwa sana ya watu leo hii imepoteza kibali na imejikuta inahangaika sana kwenye maisha, na utahangaika. Nisikilize nikwambie kitu, bila kibali kwenye maisha yako utahangaika mpaka siku ya mwisho wa maisha yako. Bila kibali, kama hauna kibali, kwa sababu usipokuwa na kibali watu atakukataa.
Usipokuwa na kibali utaapply kazi hautapata. Usipokuwa na kibali utaanzisha biashara wateja watakuja. Usipokuwa na kibali hakuna kitu kitafanikiwa kwenye maisha yako, kwa sababu yani kibali ni neema fulani ambayo Mungu huwa anaiachia, ni favor. Ni neema ambayo Mungu anaiachilia na unakuwa unapata vitu ambavyo haukustahili kupata. Haukustahili kupata. Yani sasa kuna vitu vingi sana ambavyo Mungu ametuahidi kwenye neno lake, kila siku nikisoma na kutana navyo. Mungu ametuahidi kwenye neno lake lakini havitimii kwenye maisha watu wengi, kwa sababu adui amenyang'anya na kupoteza kibali ambacho Mungu aliweka kwa watu wake. Kuna mtu ananielewa ninachokizungumza? Kuanzia Jumatatu tunaingia kwenye hiyo ratiba. Tutafundishana kwa undani sana. Hakikisha unaendelea kualika watu, fanyika balozi, alika watu. Tutafundishana kwa undani sana namna ambavyo tunaweza tukatambua kibali chetu na kurudisha kibali ambacho adui ameiba. Adui ameiba. Kama ni nyota, adui amezififisha, amezivalisha vazi la ajabu. Kama ni muonekano wako, adui amekuvalisha sura nyingine. Kuna likitambaa amelifunika kwenye maisha yako. Unajikuta haukubaliki popote. Hata mlioana mlikuwa mnapendana lakini sasa hivi ni kama kuna chuki imeingia. Ni kwamba kuna kitu umevalishwa na adui na unajikuta unashindwa ku move on, unashindwa kuendelea. Hakuna tena upendo. Mwanzoni mlianza vizuri lakini hamuendelei vizuri kwa sababu kuna mabadiliko katika ulimwengu wa roho na adui amewekeza hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Jiandae mtu wa Mungu. Tutaingia na nitakufundisha kwa maandiko kabisa yanayopatikana kwenye Biblia. Maandiko kabisa, mistari ambayo itatupa nguvu na ujasiri wa kuijua kweli ya Mungu kwenye maisha yetu. Na mpaka tunafika kwenye siku ya maombi, tutahakikisha kabisa tumepata uelewa mpana. Na kwenye usiku wa Ijumaa live tutakapokuwa hapa, tunahakikisha tunaenda kuvuna na kurudisha vibali vyetu. Vibali vya makazini, vibali kwenye ndoa, vibali kwenye biashara, vibali vya uponyaji, uzima. Kuna watu wanatakiwa kuwa wazima lakini adui ameendelea kukamata kibali cha uzima. Watu wameendelea kuwa wagonjwa, watu wameendelea kupata shida. Kuna familia moja wananiambia wao ukisikia tu msiba kwenye nyumba yao basi ujue ni HIV. Kuna mtu anaondoka na HIV. Yani ukisikia tu kuna mtu kaanguka, amefariki, amepoteza maisha, ujue ni HIV. Yani hakuna kitu kingine. Manake ni kwamba kuna kibali cha uzima adui amekificha, amekikamata. Lakini kwenye masuala ya ndoa, wengi sana wameandikiwa na adui kuzalia nyumbani, kwamba hawatapata ndoa, hawatakiwi kumiliki ndoa, hawatakiwi kuingia kwenye ndoa. Na kama ikitokea wakaolewa basi wataachika. Yani watarudi tu nyumbani. Yani watabaki single mother. Yani wataendelea kulea wenyewe, changamoto zitaendelea kuwa hapo. Na unajikuta vitu vyote vinavyotokea hivi kwenye maisha yako vinapoteza concentration ya kwako na Mungu. Vinapoteza nguvu ya kuendelea kumtafuta Mungu. Na ndo kitu ambacho shetani anapambana, anaharibu mahusiano yako pamoja na Mungu. Natamani tuzungumze zaidi kwa sasa lakini tuishie hapa, tutaendelea tena. Nimekuambia ratiba hii inaanza Jumatatu. Hakikisha unaendelea kujiunga. Endelea kujiconnect na madhabahu, endelea kujiconnect. Na nilikwambia tutaenda live ikimpendeza Mungu, tukaanza kupata vifaa vya video ambao vitatusaidia kufanya live streaming. Mungu akubariki sana, ambaye utaendelea kuachilia fedha, achilia kiasi chochote. Nitashare pamoja na wewe vifaa vinavyohitajika hapa madhabahuni, achia kiasi chochote. Natamani kuachilia kifaa, achilia kifaa madhabahuni. Unatamani tuende wote dukani ukanunue mwenyewe kabisa, upate baraka. Yani wewe ndio unaamini katika moyo wako kwamba nikienda kununua na mtumishi ama na msaidizi madhabahuni tukaenda kununua, naona kama ndo nitabarikiwa zaidi. Yani vile ambavyo unaamini ni sawa. Wengine wanataka kuachilia tu fedha, wanatuma, labda wako mbali. Mwingine yuko mbali anasema hivi vifaa huku mbona ni bei nzuri, tunaweza tukanunua huku pia. Mungu akubariki. Yani chochote utakachokifanya, tunatakiwa tuende live streaming. Tufanye live streaming ya video kabisa. Tumeanza kufanya kwa audio, tumeona impact ni kubwa, watu wanafunguliwa. Sasa tunataka to go beyond, tunataka tukuze huduma, tufike mahali watu hawajafikiwa. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa Mungu wa mbinguni akubariki sana. Unaendelea kuachilia sadaka yako, nitaweka kiwango hapo, utaona kiasi gani ambacho kinahitajika. Na Mungu wa mbinguni akukumbuke na akusaidie katika kuwa na moyo wa kuachilia katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Naitwa Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu wa mbinguni akutunze sana. Shalom. Oh,